Tukisonga mbele, kijana wa miaka 32 Fikirini Katana Nzaro amemwomba Rais William Ruto kumtembelea kuona mradi wake mpya wa kipekee wa nyumba za kisasa ya Superdob na kutathmini mchango wake katika kufanikisha ujenzi wa nyumba za bei nafuu. Nyumba ya kipekee ya Superdob Modern ina nafasi kubwa na mtindo wa kipekee katika kaunti ya Kilifi na nchi kwa jumla. Fatma Bugu anaarifu. Katana Nzao alinyakua fursa na kutia akili yake kubuni nyumba ya aina ya kipekee mjini Kilifi, azma yake kuu ikiwa kupunguza ukataji wa miti kiholela holela. Hii ya Kilifi County sana locals tunajenga nyumba za miti. Na ukiangalia pia tukisema tunakatakata miti tunaharibu mazingira. Ni nyumba iliyojengwa kwa magunia maalum yaliyoundwa kwa kazi hiyo, yanayochanganywa na 10% ya saruji, 80% ya udongo na 10% ya mchanga wa kawaida ili kupata uwiano kamili. Kwa sababu ukiweka 100% clay ni rahisi sana, jua likiwa linapiga normal clay italeta mpasuko. Nyumba hii yenye chumba kimoja kutokana na muundo wake ina uwezo wa kustahimili moto, mvua na hata jua kali. Ndani ya nyumba hii ni kibaridi. Imetengenezwa kama ya holiday house. Haina joto ndani pia. Haina ile kwamba pekine mtu anaweza pita karibu akaweka moto kwa nyumba yako mafuta ikachomeka. Akiwa miongoni mwa wanafunzi kadhaa waliopata mafunzo ya mwezi mmoja kwa gharama shilingi 100,000 kutoka kwa mtalii wa Kiitaliano aliyetembelea Kilifi mwaka 2023. Katana anasema pindi tu serikali itakapokubali itaunda nafasi za kazi na pia mafunzo zaidi ya vijana 100 Kilifi. Wafike ili waje waone hizi nyumba. Hii venye iko imetumia 300,000. Fatma Bugu NTV. Baridi ndani.